Rukia Ngingo. Rukia Ngi. Ni uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama mnavyoona, mahujaji wa tauhidi wakikabidhiwa pasipoti zao, kadi ya chanjo kwa ajili ya kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Kama mnavyoona hivi, mashallah, mahujaji wanagaiwa pasipoti zao. Ni Fatima Senga. Ni alfajiri ya leo tarehe 18 ya mwezi huu wa 6 2023 sawa na mwaka 1444. Tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na grupu hii ya timu ya tauhidi ambayo inajiandaa kwa ajili ya safari ya ibada ya hija kwa mwaka huu wa 1444. Na kama mnavyoona hapa ni kwamba ni wakati wa kuweza kugawana pasipoti zile pamoja na vitambulisho mbalimbali ambavyo vitamfanya hujaji asipate matatizo wakati wa safari yake kuondokea hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kuelekea Jeddah huko Saudi Arabia. Ni wakati huu wa alfajiri ambapo kama mnavyoona sura za mahujaji wetu mbalimbali na mahajjat tayari ambao wamekwisha kufanywa registration, na kuna wazee mbalimbali ambao tunaye mzee wetu mmoja hapa karibu ambaye naye yupo katika kikundi hiki cha tauhidi. Mzee naam, yuko hapa aweza kuzungumza mawili matatu kuelezea juu ya maandalizi ya safari hii, na tunampa nafasi hii ajitambulishe, anatoka wapi na jina lake ni nani na anaondoka na kundi la tauhidi kuelekea kwa Jeddah. Karibu. Asante. Kwa jina naitwa Rashid Mohamed Namchambe. Mimi ni mkazi wa Mtwara Manispaa. Ni hujaji ambaye ninasafiri na taasisi ya Tauhid Development Network. Kimsingi taasisi hii ina maandalizi mazuri na kila kitu kinaenda sawa na kilivyokusudiwa. Hadi sasa sijaona tatizo lolote ambalo linaweza likapatikana kwenye taasisi hii. Hii ni mara yako ya kwanza kusafiri na tauhidi au ni safari ya hija ya kwanza? Hii ni safari yangu ya hija ya kwanza, na kimsingi katika safari hii nimekutana na taasisi ya tauhidi. Ingawaje maandalizi ya safari zozote mimi huwa nazifahamu, naona taasisi ya tauhidi imekidhi vigezo vinavyotakiwa. Na labda pengine watu wanaotoka mikoa kama ya Mtwara na kwingineko, wewe labda unaishi Mtwara, na kama unaishi Mtwara umewahi kupata labda mafunzo yote au ulipata vielelezo vyovyote ambavyo vimeweza kukusaidia kupata training ya kwanza kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kufanya ibada hii kikamilifu? Kimsingi mawakala wetu kule walishatupatia vitabu vya mwanzo vya hija zilizopita. Kwa hiyo ile ilitusaidia kufanya marejeo ya mara kwa mara, na hata tulivyokuja kwenye semina ilikuwa ni kama kupitia yale ambayo tulikuwa tunaona kwenye vitabu. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba umeelewa kwa kiasi fulani, na labda mengi utakayoyaona huko ndio yatakuwa mapya kwako. Kwa kiwango kikubwa nimeelewa. Mimi mwenyewe kidogo ni mwalimu, kiasi kwamba kwangu haikuwa ngumu sana. Tunakutakia hijan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran inshallah. Allahumma amin. Naam, kama tulivyoona mzee wetu huyo ambaye ameweza kuelezea mawili machache ya kuweza kujitambulisha. Wakati ambapo mahujaji wa tauhidi wanaendelea kupewa vitambulisho vyao hapa kwa kuitwa majina, kupewa passport zao pamoja na vile vitambulisho watakavyovitumia katika msafara. Karibu yangu hapa yupo mmoja kati ya viongozi wa tauhidi, naye ni Engineer Musa Nati. Labda atakuwa na machache kuelezea kwa sababu yeye ni mzoefu katika mambo haya ya ibada ya hija. Amekuwa akiongoza timu hii ya tauhidi inapokwenda katika ibada ya hija, lakini kwa kipindi cha mwaka jana pengine hajaenda, lakini yuko hapa kwa sababu ni mpenzi wa shughuli hii na hali kadhalika ni mmoja kati ya watu wanaoshughulikia kikamilifu tauhidi. Kwa hiyo labda ana mawili matatu kuweza kuelezea kuhusu maandalizi ya kundi la tauhidi kwa mwaka huu. Kwa kweli maandalizi yote yako sawa, kwamba habari ya hoteli imeshapatikana, mahala ambapo watafikia papo tayari pameshaandaliwa,
na kwamba taratibu za safari ndo kama hivi mnavyoona kwamba wanachukua tiketi zao kwa ajili ya kuondoka. Kwa maandalizi alhamdulillah kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, maandalizi yamefanywa kwa kiwango cha kuridhisha kabisa. Mengine sasa yanakuwa yako yaliyo nje ya uwezo wa tauhidi, yanakuwa yale ya mamlaka sasa, ambapo inabidi lazima ufuate taratibu za kule. Na shida kubwa ambayo huwa inatokana na kwenye kazi hizi za maandalizi ni namna ambavyo tuseme coordination, ni namna kuna mambo ambayo yanakuwa nje ya uwezo wa taasisi ambayo yanatakiwa yanakuwa yamepangwa na mamlaka za Saudia, na wao katika kuhakikisha jambo hili linakwenda sawa, kwa sababu ni mamilioni kwa milioni ya watu wanaokwenda hija. Kwa hiyo sio kazi ndogo kupokea kiasi hicho cha watu. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuwaombea au kuwaomba mahujaji wawe na subira kunapokuwa na mikwamo au matatizo madogo madogo, ni kufanya subira, na kwa uhakika, tuna uhakika Mwenyezi Mungu akijalia, basi hija za watu wetu, za watu wa tauhidi zitakuwa mujarabu, zitakuwa sawa sawa kabisa. Engineer Musanati, mara nyingi au miaka ya karibuni tumekuwa misafara yetu hii ni kwenda na kutransit katika nchi fulani na baadaye kwenda ambapo mahujaji wanakaa muda mrefu. Mwaka huu kama tunavyoambiwa kwamba mahujaji wa tauhidi wanaingia katika ndege hii ya Saudi Airline ambayo itakwenda moja kwa moja, hili umelichukuliaje swala hili ambalo litakuwa linaondosha usumbufu labda kwa mahujaji wetu? Yani katika mambo ambayo yatatupa wepesi ni kufunguka kwa mlango huu. Huu mlango haukuwepo. Saudia nadhani wameanza karibuni kuleta ndege zao hapa, na hili litawezesha kweli kuwa tunakwenda moja kwa moja. Nisikia safari masaa 4.5 masaa 5 umefika. Kwa hiyo kwa kweli kipindi cha nyuma ambacho ilikuwa inabidi watu wapitie miji mingine au nchi nyingine kwa sababu ndege zao ndio zilikuwa zinakuja huku, usumbufu huo utakuwa haupo. Na tunafikiri labda baadaye, labda na shirika letu linavyoendelea kupanuka la Air Tanzania, basi lao linaweza likachukua fursa hizi za kupeleka mahujaji moja kwa moja. Kwa sasa safari za moja kwa moja hazina usumbufu kwa kweli, kwa sababu unapakia mzigo wako umefika nyumbani. Mara nyingine ilikuwa hata mizigo inapotea kwa mtu kutransit hiyo ya kwenda ushukie Cairo au ushukie Addis Ababa, shida zilikuwa zinakuwa nyingi na uchovu mwingi, lakini hii ya moja kwa moja itapunguza sana matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa sababu ya kupitia nchi zingine. Makundi mengi yanaopeleka watu katika ibada hii ya hija huwa yanapata usumbufu hasa katika uandikishaji wa mahujaji, na tauhidi bila shaka ilijipanga katika kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake hasa katika uandikishaji wa mahujaji. Kama kwa mfano safari hii tunaposikia tauhidi ilitegemea kwamba iandikishe mahujaji 125, pengine labda kwa asilimia ngapi tumeweza kufaulu kuandikisha mahujaji? Kumekuwa na hilo tatizo. Tatizo liko kijumla hasa kama nchi, kwa sababu kota yetu kama Tanzania ni kubwa, lakini kiasi tunachopeleka unaweza kukuta ni 10% ya kile ambacho tunatakiwa tupeleke. Kwa hiyo mwamko wa watu wetu bado sio mkubwa sana, na ndio shida inapatikana katika kuhangaika au sio kuhangaika, katika kujaribu kutangaza ibada hii ya hija na kujaribu kupata watu wa kuwahudumia. Kwa kweli katika watu 125 ambao tulipanga kwenda, karibu nafasi zote zimejaa. Mpaka sasa tunaposema, kwa sababu wengine, baadhi yetu wengine wameshatangulia kama viongozi, lakini nafasi ambazo zilikuwa zimebaki ni kama nafasi 2 au 3, lakini kwa kweli kwa asilimia ukifanya ni karibu asilimia 99.99 imepatikana. Ni jambo la kufurahisha na bila shaka jitihada imefanya kubwa, tuwape hongera sana. Asante sana. Basi labda la mwisho ni kuwatakia kila laheri nyinyi mnaokwenda, na kwamba mkatuwakilishe vizuri, na kama Watanzania basi dasturi zetu tuzilinde, kwa sababu kule tunakutana na mataifa mbalimbali, lakini dasturi zetu za kuwa na ni nchi ya wastaarabu kwa kweli. Ni nchi ya wastaarabu na tumeonyesha ustaarabu muda wote tunakokuwa huko, tofauti labda na namna ambavyo kwenye mkusanyiko huo inakuwa. Kwa hiyo tunawaombea kwamba muende, lakini mjue mna dhima ya kutekeleza Uislamu na taratibu zake na dasturi zake kama zilivyo mpaka mtakavyorudi huku. Subira ndo kitu cha msingi katika kila jambo ambalo mtakutana nalo,
na kwamba tunawategemea kabisa mtoe sura njema ya nchi yetu na ya dini yetu kadri ambavyo mafundisho yanapaswa. Asante sana. Inshallah sana. Naam, sasa kama tulivyokuwa tukiwa hoji baadhi ya mahujaji pamoja na viongozi wakati huu ni kwamba tayari foleni zimekwisha kuanza za mahujaji kujipanga kwa ajili ya kuelekea katika sehemu za uhamiaji pale ili kuweza kwenda katika safari yao. Lakini hapa vile vile karibu yangu kuna ndugu yetu hapa ambaye ataelezea kwamba anakwenda na taasisi ya Tauhidi, lakini amefurahia vipi kwamba maandalizi ya Tauhidi tokea semina mpaka hivi sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya safari. Ndugu yangu, jina lako na unatokea wapi? Mimi naitwa Ali Muhammad Saleh, natokea Kariakoo. Unaondoka na Tauhidi siku ya leo ikiwa alfajiri hii ambayo kwa kweli ndio siku ya kwanza kuelekea katika mji wa Jeddah na baadaye kwenda katika mji wa Makkah kwa ajili ya ibada hii. Hii ni mara yako ya ngapi katika safari ya hija? Hii ni mara yangu ya kwanza alhamdulillah ya kwenda hija, na nimepata taarifa ya taasisi hii kupitia kwa ndugu yangu Saim Gwao, amenifahamisha na kwamba taasisi nzuri. Basi alhamdulillah na mimi nimejiunga naye pamoja, na katika kuhakikisha kwamba kweli taasisi nzuri, mimi nimeleta jana pasipoti na leo nimepata visa na tiketi yangu alhamdulillah. Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo huu wepesi wa namna hii huwezi kupata sehemu yoyote nyingine isipokuwa hapa Tauhidi. Nakutakia hijan mabruran wa sa'yan mashkuran wa maghfuran inshallah.